Aha, tumepata bila ilikatwa, tuliona mguu. So after kuona mguu ndio vile yao walikuja wakatoa ndio tukaona sasa ni mtoto kijana. But ni kama ni kitu around 11 years hapo hivyo. Aha, mimi kinyentambia wa Kenya tujaribu kujichunga na pia tujaribu kujua vile watu wetu wanatembea kwa uzuni mtoto mdogo. Mimi kitu naweza sema kwa hizi maiti saa hii Kenya zinatupwa kwa gunia. Kwa gunia, mimi nasema kama Ruto ameshindwa kulinda wa Kenya, saa hii hata bangi ikiwa hapa polisi wanajua. Kwa nini binadamu hawezi angalia wakitupwa? Yeah, kama Ruto ameshindwa saa hii wako kanisa. Wakitoka kanisa anarudi State House. Hawawezi angalia vile wanalinda Kenya. Kindiki pia saa hii ameleta na hao ndio waliua watu. Waende. Yes, saa hii wasitutupie maiti hapa. Eh, sisi hapa vijana wanacheza ball. Na kama Ruto amelemewa, atoke tu mapema. Must go. Mtu mwingine aingie.